Jumapili tulikuwa tunazungumza neno katika Psalms 124. Kama Mungu hangekuwa upande wetu, kama Mungu hakusimama pamoja nasi, kama Mungu hakutupigania, kama Mungu hakututetea, maadui wetu, wale waliotuchukia, wale waliotudharau, wale waliotupangia maovu, wangeweza kutumeza. Tungaliingia katika mtego wa mwindaji, lakini Mungu wetu aliweza kutuokoa kutokana na mtego wa mwindaji. Na tulipokuwa tukimalizia ibada, tukaweza kuhimiza ili Mungu awe upande wetu. What are we supposed to do? Ndio Mungu wetu aweze kuwa upande wetu, ili tuhakikisha kwamba because God is for us, no one shall be against us, because the word of God katika Warumi 8 inasema hivyo. Ikiwa Mungu ako upande wetu, ni nani atakaye kuwa kinyume nasi? Hebu tusome hilo neno katika Romans chapter 8. If God be for us, who shall be against us? Kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, sisi tunakuwa washindi na zaidi ya washindi. In verse 31 of Romans chapter 8 inasema, what shall we then say to these things? Tuseme nini basi juu ya mambo hayo? If God be for us, who can be against us? Who can be against us? Ni nani awezaye kutupinga? Jibu ni ya kwamba hakuna. If God be for us. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu na neno lake ni la kweli, ili sasa Mungu wetu akaweza kututetea na kusiwe mtu ambaye atajaribu kutupinga, na wale ambao wanainuka wakijaribu kutupinga waweze kuaibika, tulisema basi ni vizuri basi tufanye yale ambayo itatuwezesha kumlete Mungu upande wetu. Na tukasema kwamba if we delight ourselves in the Lord, he shall fulfill the desires of our heart. Na tukasema katika hiyo hali ya kujifurahisha katika Bwana, tukaona njia moja kumfurahisha Bwana is to walk by faith. Sema kutembea kwa imani. In Hebrews chapter 11 and verse 6. Hiyo ndiyo ilikuwa kilele yetu. Hebrews 11 and verse 6. Ya kwamba tusipotembea kwa imani, tusipoishi kwa imani, hatutamfurahisha Mungu, hatutampendeza Mungu. Na kwa hivyo kusema kwamba hatutamfurahisha Mungu na hatutampendeza Mungu, it will mean then God will not be for us. Bwana sifiwe. Kwa hivyo nataka tuendelee kutoka hapo. Sasa tujaribu kujiuliza then, what does it mean then to walk by faith? Verse 6 of Hebrews chapter 11. But without faith it is impossible to please him. Ningetaka uandalaini katika Bible yako that word. But without faith it is impossible. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani na haitawezekana. It is impossible, it is impossible, it is impossible. Can you repeat that word? Say, it is impossible, it is impossible, it is impossible. Pasipo imani. Haiwezekani. Kwa hivyo kama tutampendeza Mungu basi, lazima imani ambayo inaitwa imani ya kabila ya Mungu ikaweza kuonekana ya kwamba ndio inafanya kazi katika maisha yetu. Nyakati hizi ambazo tuko ni nyakati ngumu sana. Ni nyakati ambako kuko na changamoto za aina nyingi. Ni wakati ambapo adui ameinuka na ana mipango na ana mbinu nyingi na anatulenga, and especially sisi waaminio. Na kwa hivyo kama Mungu hatakuwa upande wetu, we are not going to survive these evil days. Lakini Mungu anataka sasa tupitie kwenye hayo mambo ambayo yanaendelea katika nyakati hizi. Na ndio ametupa ahadi ya kwamba hata tunapopitia kwenye moto, moto hautatuchoma.
tunapopitia kwenye maji haitatufanya nini? Hatutagarikika na ile maji, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi wherever we shall be. Tuwe ni katika moto, tuwe ni katika maji, tuwe ni wapi. Na anazungumza tukiwa hata katikati ya majaribu, sababu majaribu ndio yanalinganishwa na maji, majaribu ndio yanalinganishwa na moto, mawimbi na mambo kama hayo, changamoto zile ambazo zinakuja, mitihani, persecution, trials, inalinganishwa na haya mambo yote. Ndio inaitwa moto, inaitwa maji ya mafuriko. Lakini Mungu ako pamoja nasi, na Mungu akiwa pamoja nasi tutatokea upande ule mwingine tukiwa washindi, because God is with us. Kwa sababu hakuna mtu ambaye atatupinga, ambaye atainuka kutupinga, atakaye faulu. Lakini ndio sasa ifanyike hivyo, lazima uwe upande wa Mungu. Sema lazima niwe upande wa Mungu. Na ili niwe upande wa Mungu, ama ndio niweze kuwa upande wa Mungu, ni lazima basi imani yangu, na ndio tunafundishwa mafundisho yetu ya Bible study tangu siku ya Jumapili, inazungumza habari ya imani. Imani ni nini? Imani huja namna gani? Imani itafanya kazi kwa njia gani? Kwa hivyo ni vizuri sana hayo mafundisho asije yakatupita, kwa sababu ni ya muhimu sana, kwa sababu survival yetu, survival ya kanisa wakati kama huu, itategemea imani yako na imani yangu. Na ninataka nikueleze ya kwamba hata wakati kama huu ambako mambo yanaonekana ni mazito, changamoto ziko nyingi, watu wanazungumza mambo mengi kule nje, vile mambo yameharibika, if you are in God, utaendelea kufurahia Mungu. Na utakuwa tofauti na watu wale, kwa sababu bado Mungu atakuwa pamoja nawe in the midst of that confusion na changamoto zile ambazo ziko. Ushuhuda wa dada wetu Esther umekuwa ni ushuhuda mzuri wa kutukumbusha ya kwamba hata wakati huu ambako kuna mambo ya COVID, mambo yameharibika, changamoto ziko namna vile ziko, kwa sababu Mungu hajabadilika, bado we are going to survive. Na tutaendelea kutimiza na kutekeleza malengo yote na makusudi yote ambayo tumekusudia yaweze kutimia. Bwana asifiwe. Na wale wamekuwa hapa pamoja nasi kwa muda, wanaelewa tumekuwa na shuhuda za kusema vile ambavyo in the midst, wakati wa COVID, Mungu ametenda mambo ya ajabu kwa wengi wetu hapa. Ametenda mambo ya watu ya ajabu. Wakati wengine wanasema haiwezekani, mambo yamekuwa ni magumu, biashara haziendelei, haiwezekani kuuza, haiwezekani kununua, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tumemuona Mungu, kwa sababu God is not controlled by such things. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu hiyo ningetaka nikusaidie na wewe pia ukaweza kuelewa ni kwa namna gani na wewe unaweza kufurahia na kusurvive katika majira haya na nyakati hizi ambazo ni ngumu, ambazo ni nyakati za uovu, ambazo zimetabiriwa na maandiko, ili ukaweza na wewe pia kufurahia na kuishi maisha ambayo yanaitwa maisha ya ushindi. In Hebrews chapter 10 and verse 35 kuna neno ambalo liko pale. Hebrews 10 and verse 35 tasoma kwa Kiingereza kitambua wake kwa Kiswahili. Nasema kwamba cast not away therefore your confidence which has great recompense of reward. Verse 36, for you have need of patience that after you have done the will of God you might receive the promise. For yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kubwa. Thawabu ya ujasiri. Ujasiri wetu. Wakati kama huu ambako kuna misukasuko, wakati ambako kuko na misukasuko, huo ndio wakati ambapo sisi watu wa imani tunatakiwa kuonyesha ujasiri wetu. Labda umewahi kutembea na gari, labda mguu wa gari ukapasuka ukiwa ndani ya ile gari, saa nyingine iwe ni matatu, alafu gari inaanza kuyumba yumba kama itaanguka. Na mara nyingi unasikia watu wanaanza kupiga kelele na mayowe kwa sababu ya uoga. Lakini wewe kama Mkristo
ukiwa katika mahala pale, kama wewe ni mtu wa imani, labda mambo yale hayakuweza kukutikisa, lakini ulishikilia imani ya kuambia Mungu, God you are going to save us, hatutaumia na mambo kama hayo. Ujasiri. Ujasiri unadhibitika na unaonekana wakati kuna misukasuko. When there is shaking. Wakati kuna hatari. Wakati unaposikia kule nje kuna mayoe inapigwa kwenu nyumbani, labda kijijini ama jirani. Watu wenye ujasiri ndio wanatokaga nje kwenda kuitika na kusikia ni nini kinaendelea. Lakini waoga wanakaa ndani ya nyumba, hawataki kutoka. Ujasiri. Nataka kuzungumza habari ya kitu kinaitwa ujasiri katika Bwana. Sema ujasiri katika Bwana. Tunatakiwa kuwa watu wa ujasiri, na watu wa ujasiri ni wale ambao hawatishwi na yale yananenwa na wanadamu, na yale yanayotendeka nje ambao hayatokani na Mungu. Wana ujasiri kwa sababu wana kitu ambacho kinafanya wawe na ujasiri, na ule ujasiri unatokana na imani yetu ndani ya Bwana. The more we grow in faith, kwa sababu imani hukua. Kama vile mbegu inapopandwa inakuwa, imani yetu pia inatakiwa kukua. Wakati imani yako inapoendelea kukua na kukua na kukua, hiyo ndio inakupa ujasiri. Na ndipoza ukiwa katikati ya watu wengi ambao ni waoga, ambao wanaogofya na ile hali na mambo ambayo yanasemwa na watu, wewe mwenyewe unaweza kuambia kwamba mimi siogopi na sitakubaliana na wale mnasema, kwa sababu najua Mungu wangu ananiangalia na hataweza kuniacha. Wakati huu ni wakati ambapo sisi ambao ni watu wa imani tunatakiwa kushikilia sana na kusimama imara katika ujasiri wetu. Na hapo ndipo neno lingine katika Wahibrus linazungumza habari ya kushikilia sana maungamo yetu. Kushikilia sana maungamo yetu yasije yakaponyoka. Maungamo ni confession yetu, the confession of faith. Maungamo ya imani tunatakiwa kushikilia sana yasije yakaponyoka. Why? In verse 23 of the same Hebrews chapter 10 inasema hivi, verse 23, na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. In English inasema, let us hold fast the profession of your faith or of our faith without wavering. Without wavering. Kiswahili kinasema lisigeuke. Without wavering. Bila kuyumbayumba. Sema bila kuyumbayumba. Tushike sana maungamo yetu ya imani bila kuyumbayumba. Sema bila kuyumbayumba. Ni nini ambayo inafanya watu wayumbayumbe? Misukasuko. Majaribu. Ndio inafananishwa na storms. Inafananishwa na mawimbi na vitu kama hivyo, wakati zinapokuja na mitetemeko, earthquakes na mambo kama hayo. Neno la Mungu linasema hold fast. Lishikilieni sana. Wacha nilete mfano tena ule ambao nilikuwa ninasema, wakati gari inapopasuka mguu, alafu sasa gari inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Unaona watu wana
tunaporudi katika verse 5 of Hebrews chapter 10, neno la Mungu limetueleza pale ya kwamba we should not cast away. Cast not away, therefore, your confidence, which has great recompense of reward. Ukishikilia na usitupe ujasiri wako. Kutupa ujasiri ni wakati uoga unapoingia. Mtu ambaye ni mjasiri anaweza kutupa ujasiri wakati uoga umeingia, kwa sababu kumetokea jambo na sasa yeye akaogopa, na kwa hivyo sasa anapoteza ule msimamo alikuwa nao. Kuna mambo yanaweza tokea upoteze ule msimamo ambao ulikuwa nao. Nitawapa one example. It happened sometimes wakati watukua vijana wadogo wadogo kidogo, lakini tulielewa kile kilikuwa kinatendeka. Even we witnessed. Hatukuwa tunaokoka wakati huo. Late 60s, mid 60s pale, tukua primary school pale. Kuna mambo yalifanyika. Na ninakumbuka sana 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 wakati ule, sababu sikuwa nimeokoka. Watu walisurutishwa kwenda kunywa kiapo. Na hiyo ikawa ni wevu, ilikuwa iko kila mahali. Ikatisha watu kila mahali. Na watu wakaambiwa wasipoenda. Walikuwa naambiwa ni kunywa cha. Watu wakatishwa, watu wakatishwa, watu wakatishwa. Lakini miongoni mwetu na karibu na kwetu, kulikuwa na watu ambao walikuwa wameokoka wakati huo. Hawa walisema kamwe hatutaenda. Kamwe hatutae. Mahali ambapo watu walikuwa naenda kunywa hiyo chai. Wakatishwa na wakatishwa. Na sasa ilikuwa inasemekana kile kitafanyika kwa wale. Lakini walisimama na wakasema hawataenda kamwe. Na kweli hawakuenda. Na hiyo mambo baadaye ilikuisha. Na hakuna kitu kilitendeka hata kwa wale ambao hawakuwe. Lakini sababu sasa kulikuwa na hiyo vitisho na uoga ambao ulikuwa unapitishwa wakati huo, watu wengi they compromised. Na wakae. Na wakaenda. Wakati huo sikuwa nimeokoka bado. Kwa hivyo sikujua sana hiyo mambo ya neno la Mungu na nini. Lakini sasa nimejua mambo yale ambayo ni kinyume na Mungu, kwa sababu imani inaonekana kwa mtu ambaye anasimama na neno la Mungu, anatetea neno la Mungu, hataki kuaibisha Mungu. Confidence yetu hiyo ambayo neno la Mungu linazungumza hiyo, inaonekana wakati wewe unasimama na msimamo wa kiungu na unasema mimi nitasimama na Mungu na sitamwaibisha Mungu wangu. Cast away not your confidence. We are in verse 35. Na tunaambiwa kwamba tukifanya hivyo, tusipopoteza huo ujasiri, tunaambiwa kwamba maana una thawabu kuu. Maana una thawabu kuu. Lakini Kiingereza kinasema vizuri, kwa sababu inasema ya kwamba which has great recompense of reward. Oh, kwa maana una thawabu kuu. Inamaanisha kwamba hiyo confidence iko na reward. Sema iko na reward. Iko na malipo. Kuna reward ambao utalipwa. Na sasa tuambiwa kwamba recompense of great reward. Zawadi ama thawabu. In other words, Mungu wetu ana malipo yake. Kuna zawadi, kama vile wale wakimbiaji wa mbio na washinda nao, wanaposhinda na wanapomaliza mbio zao, kama vile juzi tulikuwa na Olympic Games. Si wale walishinda, tuliona wakipewa thawabu. Wengine wakapewa dhahabu, wengine silver, wengine nini. Na utakuja kuona kwamba sasa, kama ni wale wa dhahabu, dhahabu ilikuwa na bei kubwa kuliko silver ama bronze. Na ndipoza aimu yao kubwa ilikuwa ni kupata nini? Gold. I'm aiming for gold. Why? Kwa sababu gold iko na thawabu kuu. Iko na bei kubwa. Kwa hivyo tunaambiwa sasa katika imani yetu, katika maisha yetu ya imani, tukiwa watu wa imani, tukishikilia hata wakati kuna misukasuko, wakati tunatishwa na tunaona kama ulimwengu unaenda kumalizika, upepo
upepo unavuma, tunaambiwa kwamba hold fast to your confidence. Do not cast away. Usipoteze, usitupe ujasiri wako. Kwa sababu ukishimsimama, wakati dhoruba itakapomalizika, hapo ndipo sasa Mungu anakuja na kuonyesha wale ambao wameshinda. Ni wangapi wamepita huo mtihani? Kwa sababu majaribu, na nimekuwa nikizungumza hapa habari ya majaribu, kazi ya majaribu katika maisha yetu, inafanya nini katika maisha yetu? Ni imani yetu inajaribiwa, ni imani yetu inakuwa purified. Na wakati imani inapokuwa purified kupitia kwa majaribu na misukasuko hiyo aina hiyo, inakuwa ya thamani kuliko dhahabu ambayo inaharibika. Kama mwezi mmoja nifundisha hiyo somo hapa, gold inakuwa ni ya thawabu kubwa kuliko gold ambayo inaharibika. Kwa hivyo sasa sisi wale ambao tumeamini, ni vizuri tujue, tunamjua Mungu, tunaamini nani? Tunaamini yule ambaye habadiliki, tunaamini yule ambaye hageuki, yule ambaye si kigeugeu, yule ambaye akisema anatimiza. Kwa hivyo neno lake vile ambavyo limenenwa, unatakiwa kushika lile neno na ukatalie pale. Tumesikia ushuhuda wa mama Chris, wakati mtoto wake aliposhikwa na hiyo ugonjwa wa ghafla, tukaomba na akaenda hospitali. Hata daktari alipokuwa anasema kwamba atakaa siku tano, yeye alisema sio siku tano, lazima mtoto apone, lazima tuende nyumba. Hiyo ndio tunasema holding fast your professional faith, kushika sana maungamo ye, kutokuangalia ile hali. Kama angalia temperature ya mtoto na kubaliana na yale alikuwa anazungumzwa, hii temperature sasa hata sijui itakuwa namna gani, angeuziwa kitu kinaitwa uoga na angeogopa. Na kwa hivyo angeitikia sema okay, sawa sawa daktari, hata kama ni wiki moja ni sawa sawa mpaka mtoto apone. Lakini maombi yaliombwa na alifanya kazi, sasa imani yake ndio inajaribiwa, aonekane ataamini namna gani yale maombi, atasemaje juu ya yale mao. Hakusema kinyume, alisimama na yale mao. Maungamo ya imani, sema maungamo ya imani. Na hiyo sasa ndio tunatakiwa kuwa nayo, ujasiri, ujasiri, ujasiri wetu, kwa sababu uko na malipo makubwa ya thawabu, great recompense of reward. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo basi neno la Mungu linasema kwamba cast not away your confidence. Na tumeambiwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakati tunaposhikilia maungamo yetu, neno linasema kwamba verse 36, sababu ni ya muhimu kuunganisha na hiyo verse 35, anasema for you have need of patience, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi, sema saburi, patience. Patience inafanya kazi gani? Na inafanya kazi wakati gani? Wakati unapoku katikati ya majaribu. How you are going to conduct yourself ndio itaonyesha kabisa kama wewe ni mtu wa imani ama kama wewe si mtu wa imani. Na hapo ndipo saburi yako itaonekana. Hutakuwa na uoga na wasiwasi, uanze kutetemeka, ile hali sasa ianze kukutisha na kukuogofya. Ukiwa na saburi, na saburi tuliona ya kwamba patience inazaliwa wakati imani yako inapokuwa tried by fire. Tulikuwa tumesoma hiyo mwezi mmoja uliopita katika James 1. Vile tunatakiwa kufanya wakati majaribu yanapokuja, that we should rejoice. Kwa hivyo sasa tunaambiwa kwamba maana tunahitaji kuwa na saburi wakati tunapoingia katika misukasuko, we need patience. Na patience yako itaonekana wakati gani? When you do the will of God. When you do the will of God, wakati uko katikati ya majaribu. Na hapo ndipo watu wengi huanguka mtihani. Umeingia kwenye majaribu mara moja, pa. Wacha niwape mfano mmoja ambao huwa unatendeka sana. Wale ambao ni waendeshaji wa magari ama mnatembea na matatu,
Mara nyingi muwahi kushuhudia. Wakati gari inaposafiri, mara moja inafika mara ambapo inasimamishwa na polisi. Traffic police anasimamisha mara moja. Mara moja wakati sheria ilikuwa inakaziwa sana habari ya watu wafunge safety belt. Na watu hawapendi hiyo, wanaona kama wanajifunga, wanafunga safety belt sababu ya polisi. Kila moja sasa anaanza kutafuta mshipi, anajaribu kufanya nini, anajaribu kufanya nini. Haya, isitoshe, conductor anatokaga mbele, mara moja hata gojei, anaenda anasalimiana vile anasalimiana. Sisi tunajua salamu zile wanasalimianaga. Alafu anaambiwa tembea. Na saa nyingine hata hajaambiwa na makosa. Lakini yeye mwenyewe anajihuku. Anasema sasa kabla sijaulizwa mambo mengi anaenda anasalimiana. Haya. Wengine unasimamishwa, unaambiwa una makosa. Na sasa utaandikiwa kesi. Kama wewe ni driver na umeokoka na saa nyingine hujakuwa katika hali ya imani, unaanza kuogopa, tafadhali msiniandikie kesi. Sasa askari anakuuliza, kama hutaki kuandikiwa kesi basi fanya vile inatakiwa kufanya, fanya vile inatakiwa. Ni kama vile watu wanatakiwa kufanya vile inatakiwa kufanya.